Somo letu la leo shabaha yake ni kwamba mtu wa Mungu uwe na uhakika ya wokovu. Shabaha ya pili ya somo hili ni kwamba kuna watu wako makanisani lakini hawajaokoka. Nimesema mwenye hajaokoka naye atatambua kwamba kumbe ni hapo tunakoka mkanisa kumbe si aokokaka. Sababu Biblia inaeleza kwamba kuna wengine walikuwa kwetu lakini sio wa kwetu. Nisema mtu anaweza kuwa humu kikundi ni mjumbe wa shetani lakini haokoki. Na somo hili litamfungua kwamba uko unakuwa kaumu lakini hauyaokoka. Haleluya. Somo hili tena shabaha nyingine ni kwamba mtu wa Mungu uishi maisha kumwabudu Mungu kwa maana alikuokoa. Amen. Kwa maana alikuokoa umeokoka. Haleluya. Amen. Yeah, na Wakristo wengi ukiwauliza, je, Yesu akija saa hii utaenda mbinguni ama utabakia? Kama tulizo tule ulizo huu, Yesu akifika saa hii utaenda mbinguni ama utabakia? Wengine watasema kwa ile swali iko ngumu sababu sijui, sababu ninaweza sema akifika nitaenda kumbe labda nikonisha labda sitaenda juu labda nishanguka mzambi ama labda unaona hivi sisi naanza kuonesha kwamba kuna hauna uhakika. Wengine wanasema no, unajua Mungu njua anajua. Mungu njua anajua watu yake. Mimi nikisema akifika sasa nitaenda na saa 10 ni siko kuuliza ni wataenda. Sasa ile wakati ambao nilisema kwa kumbe ile promise iachie Mungu, Mungu ndio anajua walio wake. Nisema haya yote ni mafundisho ya uongo ya shetani. Lakini leo ninataka mtu wa Mungu aelewe ya kwamba kuna uhakika, kuna mama moyo mtu wa Mungu anapaswa kuwa nayo sure 100% kwamba umeokoka. Uhakika ya kwanza unapaswa kuwa nayo mwenyewe umeokoka ni assurance kwamba nimeokoka. Kuna assurance nyingi, mafundisho ni marefu, siwezi kuyamaliza kwa saa hizi, lakini kuna assurance zingine zenye mtu wa Mungu anapaswa kuwa nazo maisha yake. Apply assurance ya wokovu, unapaswa kuwa na uhakika ya kwamba ushakasamehewa. Uhakika ya kusamehewa. Kuna wengi wana struggle maisha yao. Walifanya kama dhambi zamani wakazitubu. Tena leo nakuja tubu ile ile dhambi nishaka tubu. Tena niachaka tubu tena nitubu tena. Tena maita mtu akuje tubu tena nakuja tubu ile dhambi. Huyu mtu kuna struggle, hana uhakika ya kwamba alisamehewa. Ni kwamba mtu wa Mungu lazima akuna uhakika ya kwamba amesamehewa. Haleluya. Amen. Hatutasoma ile somo leo, lakini nakwambia tu na uhakika zi mtu wa Mungu ambaye shakuwa naye. Mtu wa Mungu anapaswa kuwa na uhakika ya ushindi ndani ya Kristo. Kuna watu ambao wanaishi maisha ya uoga na ni wa Kristo. Akiona gari yenu hapo kama mbarabara, bashamwambia usiku na ruka ruka hapo. Kila kitu ni mtara mnjia. Atona aliende na zunguluka. Sasa kwa maisha ni imani inategewa pale. Sasa anaishi maisha ya nini? Ya woga. Hana uhakika ya protection ya Mungu. Hana uhakika donge, yeye anawaza tu. Sio kutembea na huko unajiangalia sababu unaweza kusha tegewa na nini na nini. Hana uhakika ya kwamba Mungu alinda watu wake. Nisema ile ni mojawapo ya uhakika ambazo mtu wa Mungu anapaswa awe na ujue kwamba Mungu ameahidi kukulinda. Ameahidi kuwa pamoja nawe. Bwana sifiwe. Na ile ukiamini ile 100% boga itaondoka maisha yako. Unaisha maisha ya boldness. Kama imeandikwa aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko yule aliye katika dunia. Haleluya. Niko nasema tu zile ma aina mbalimbali za uhakika mtu wa Mungu anapaswa kuwa nazo. Lakini haiko kule nje tu. Leo
ya uhakika ya wokovu. Na ndani ya somo hili kuna vile swali lingine kusema, je, mtu akishaokoka anaweza geuka tena mpagani? Sasa nikosa neno ya Kiswahili pale inaweza uweza kutafsiri mzuri. Eske mtu akiokoka anaweza kuanguka tena mzambi ama wani fi nitume Kiswahili mwaya inye haiko Swahili. Eske mtu akisha okoka anaweza okokala tena, kuseme labda hivyo. Ile si Kiswahili lakini ni kusema umepoteza wokovu. Eske mtu anaweza poteza wokovu na shaka okoka? Na zaidi ndio imeleweka vizuri. Je, mtu anaweza poteza wokovu na shaka okoka? Unasema ndio, mtu anaweza poteza wokovu. Lakini sasa leo nipenda maswali kama haya, mtu wa Mungu uwe na majibu. Bwana asifiwe sana. Tunasema kitu kimatamimu cha kuelewa ni kwamba mtu akiokoka sawasawa na haya maandiko yenye tumesoma, tumesema sisi wenyewe kwa vinywa vyetu, kwa maana jinsi hii Mungu alivyopenda ulimwengu, kisha Mungu akafanya nini? Akatoa mwana wake. Donc ile ni parti ya Mungu, Mungu alitoa mwana wake. Kisha parti yetu, ili kila mtu akifanya nini? Ukisha muamini, matokeo ni gani? Usipotee. Na kama hautapotea utapata uzima wa muda mfupi. Uzima wa milele, sio uzima mfupi. Kusema lile andiko limeonyesha ya kwamba mtu akiokoka hawezi tena kupoteza wokovu wake. Sababu Mungu anapokupa, anapokuokoa, anakupa uzima. From that time umeokoka na unakuwa na right ya uzima wa milele na milele. Amen. Bwana asifiwe sana. Lile andiko linaonyesha kwamba usikue na mashaka ikiwa umeokoka, ni kwamba hauwezi kupoteza wokovu wako. Bwana asifiwe sana. Kisha lile andiko tulilosoma la Warumi sura 6 mstari wa 23 mlisema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini gift ama karama ya Mungu, gift aliyotupa ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo wakati tunazungumza juu ya wokovu, ni kwamba tunapaswa tuelewe ya kwamba neno wokovu halitumiwi ovyo ovyo. Linatumiwa ikiwa kulikuweko hatari, ikiwa kulikuweko shida. Asa kusema ulishakaokoka ni kusema ulishakapona ile shida. Hata kwa kimwili najifasiria, mtu akiangukia ndani ya bahari, si amekuta ndani ya shida, kuna ndani ya shida. Asa huyu mwenyewe anajua kuogelea, wakikuja mtoa ndani ya shida, huyo mtu tunasema ameokolewa. Na maisha ya imani ya kiroho ni hivyo hivyo. Ni kusema ya kwamba ikiwa Biblia inasema tumeokolewa, nusema kuna vile vile shida ya kiroho ambayo tumeokolewa nayo, na ni ile ambayo imepatikana ndani ya kitabu cha Warumi sura 5 mstari wake wa 9. Kile kitabu kinasema ya kwamba tumeokolewa kutoka hasira ya Mungu. Una tulisema mshahara wa dhambi ni mauti. Mtu atendaye dhambi atakufa. Na ile kifo ni kifo cha milele, moto usiozimika. Niliposoma kitabu cha Mathayo kinasema, na ule moto atakapotupwa watenda dhambi ni moto usiozimika, na funza zake hazifi. Nisema mwele moto Mungu na mafunza. Ni moto wa milele na milele. Batakuwa
wametengwa mbali na Mungu, wataishi maisha ya mateso milele na milele na milele. Lakini sasa Mungu ameona kwamba watu hawastahili kuenda ndani ya moto, ndio ametuletea solution kwamba tuepuke ule moto wa milele, tuepuke ile hukumu ya milele, tuepuke ile hasira ya milele, ndipo ameleta mwana wake. Ametupatia gift, ndio maana Biblia English inasema karama. Swahili kwa nguvu, ukisikia karama utaona ni karama za roho. Lakini hii karama ni gift. Ametupatia gift ya uzima wa milele ambayo inapatikana katika Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Msema hapo, yale maandiko yanaonyesha ya kwamba tunaokolewa kutoka konsekansi ya dhambi tulizozifanya. Sababu Mungu anakamata dhambi very seriously. Mungu hatolere dhambi hata kidogo. Ndiyo maana anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Na yeyote atendaye dhambi atakufa. Dhambi Mungu haitolere hata kidogo. Lakini ameleta njia ya mtu kuepuka hayo makonsekansi ama ile matokeo ya watenda dhambi. Ni mwana wake. Halo, kila mwaminie hapotei tena, hahukumiwi tena, lakini anapata uzima wa milele. Bwana asifiwe. Amen. Sasa tuingilie somo, hatutakawia sana. Ndani ya mafundisho haya ya uhakika ya wokovu, mafundisho haya yamefundishwa na Yesu mwenyewe, hata na mitume nao wameyafundisha.